slang music. Tyrese Divoka na Frank D again. Yeah. Cantors on the beat. To the Lord, I'm alive, I'm shining. Yako fire pia ninajua is burning. Hata wakisema bado mimi I'm rising. Day by day and the clock is ticking. Thank you guys, thank you so much. Thank you for joining. As you know, niliwambia Sunday we've been having a good guest. Wase wameweza. So guys, I'm so happy to be here today. And welcome to Mwanakochi Vibe TV show. So as I said, I have a good guest. Habari? Salama sana. Nilisema na introduce ya. Kuna unaweza at least kujipiga jina kidogo intro, at least pia waweze kukujua. Yes. Asante sana Julie. Mhm. Kwa majina naitwa Japheth Chianga, ama Deacon Japheth Chianga, ama Ja Israel. Wewe ni Deacon? Ama Deacon. Wait, tuko na Deacon kwa show. Ah, manzi. After show utatufungia na maombi. Okay, so nice. You can proceed. You're a deacon. Okay, though guys, when you meskia, you need deacon. So, first, nataka niku... Because umesema wewe ni deacon, na tumona kuna staff flani, imetokea juzi, kuna kijana flani. Sijua anajita Mr. Mbili, I don't know. Kitu kama hiyo, alikuwa ameongea something about mocking God. Let's start with there. Alikuwa na mock God, akisema God hayuko. What do you say about that? Okay, Julie, what I can say about that is that, you know, this generation, I don't know, wanajita Gen Z, ama... Gen Z. So, mimi kitu nazamwambia, hata kama nitazama, is that, Mungu sio mtu wa kuchezewa hata kidogo. True. Though, unazakuwa unaomba every now and then, lakini maombi yako hautakuwa unaipata. The first thing unazakuwa unaomba out of what you are supposed to pray for. And that's why utago end up unapata result hakuna. So hiyo haimaanishi kwamba sasa Mungu akubali na wewe amuanze kumbisa au ufanye nini. No, it's not advisable. It's not advisable. So where you are, hata kama unitazama wewe ambaye uli this God sipendi jina lakini it is not fine. And find a place in your heart and kneel down and ask God for forgiveness. Afai kwa Leonardo alta controversial anafaa alikuwa anasema anaomba wa Kenya msamaha but anafaa kuomba God, si ndio? Sure. Because God ndio anampatia hiyo health na anampatia hiyo consistency ya vitu mingi. Oh nice, oh nice. So, let's go back to you. You are a deacon. Na pia ni msanii. So, what kind of music do you do as a deacon? As a deacon I do gospel songs. Yeah, songs. Which type? Kuna ni zile za yoyo ama ni zile za Gen Z? Okay, nilianza na hizo za yoyo, rap nini nini. Of which hata zinapatikana kule YouTube bado. Okay. Na saa hii nafanya hizi za traditional. Traditional. Oh, so kijaluo, right? Kabisa. Ah, unaweza tuguzia before, unaweza tuguzia half, eh? Before tuende break utatuguzia. So, tell us something about you. Tushajua wewe ni deacon, you're a pastor. What other things we know about, we need to know about Japheth? Okay, Japheth ni mlokole. And apart from Japheth being a musician, I'm a songwriter. Wow. I'm a content promoter. Wow. And hizo zingine tushasema. So unasema unasukuma vijana. So guys, when you mmesikia tuko na Japheth here. So let me ask you. Umegrow mtaa gani? Oh, mimi nimelewa Korogocho. Korogocho, Gomongo. Yeah, your place. Unajua mimi natoka huko. It's sure. Eh? Unajua hivyo? Ah, nilikuwa kuona huko. Ulikuwa niona huko? So nimegrow sana hiyo mtaa. So as kwa hiyo mtaa menye unajua coach na unajua hiyo Dandora na nini. Nini imekumotivate sana paka ukakuwa? Now you are deacon, you are gospel minister. Nini imekumotivate sana on that life? Okay, kitu ilinimotivate Julie. Ni ya kwamba vile nilikuwa na grow kwa hiyo society, nilipata like that society is very somehow difficult, you know. Without Christ, you cannot manage. Like, nimepitia challenges mobu sana by the way, Gomongo. And Gomongo hakuna place sijulikani. Oh. Si ati najulikana ati mimi nilikuwa mzuri ama mandini hapana. Mimi sikuwa ikuwa mzuri Gomongo. Sikuwa mzuri, si ati nilikuwa mbaya, nilikuwa naiba mali ya watu ama nilikuwa nafanya hapana. Nilikuwa mbaya kwa vita. Kwa vita. So ulikuwa na... Ulikuwa yule mchokozi yangi. So guys, benye umesikia.
alikuwa mtu mbaya. That's why tunambiwa that God came to save people, right? Sure. And ame kusave kwa hiyo journey from place ulikuwa ulikuwa unapenda vita. Let me ask you, hata kama you are deacon, ushai kunywa pombe? Ah, pombe sijawahi. Najua umekata maji sana. Sasa kama una umekata, eh? Eh, umekata maji. Pombe hata sijui test. Lakini vita na umefanya, eh? Vita nimefanya. Okay, so nice. So what difficult to you as an artist kukuwa deacon na kuwa artist? Ni challenge gani una face? Okay, challenges ziko mobile ya kwanza, maybe unahitajika kanisani, for example leo kama sasa niko na show hapa, and today being that it is on a Sunday, I was supposed to be in church, okay, but because sorry. Of uimbaji, sorry. Najua bado ni huduma. Yeah, ni huduma. Bado yes. Ni huduma. Yeah. So hizo ndio challenges zinapitia. Sasa zingine maybe nimeitwa show up, but then nimefanikiwa ndio my interviews. So maybe nimeitwa interview na ni Sunday na hiyo Sunday maybe pastor. Kuna show niliona yako ya mlikuwa Radio Ramogi, right? Mlikuwa Ramogi. Ramogi TV. Man. Yes. Ah, that's so nice. So the challenge una face ni hiyo tu peke yake. What people say wala tulikuwa nao huko nyuma kidogo after now na kuona umekuja kwa gospel, umekuwa mtumishi wa Mungu na serve God. Huko mabishi zako wa nyuma wanasemaje? Ah, huko by the way wanashukuru Mungu sana. Unasema saa hii ungekuwa unaendelea na ile mtindo yako ya zamani, saa hii tungekuwa tumekupoteza. We are coming for that. Tunakujia hiyo. So, hiyo mtindo yako ya zamani. So, I want us to take us there. At least tupatie a brief something. Tupatie hiyo hapo nyuma. Kuna tuanda kujua story about you, Japheth. Najua kuna mseni msanii, but ajua tatainaje yu sani yake. So, anashindulia nzaaji, najua kuna pale chini. So, to take us up from Korogocho. Kwa najua, maisha si tricky, si rahisi sana yu mta. Oh, ni kweli. Yes, so, how was it there, ukiwa uko before to recognize you as an artist? Before niji recognize as an artist, I think Julie imi kuimba kwangu ni naanza class 6. Oh, 6. Kwa mtoto sana hapo kwa Mungu tu bali. So iliandika songs by the over 24 songs. 24 songs kwa kitabu and I. Hiyo ilikuwa mwaka gani? 6. Can't recall very well. Nilikuwa class 6. So hapo niliandika songs, hizo songs zangu, then nikasikizia bro, nilikuwa na stay na bro by then. Bro akaniulizanga swali moja. Do you want to go to school or you want to sing? To sing, yes. Choose one thing. Uka choose mziki. Sasa vile alisema hakuna pesa ya kuenda studio, hatuwezi kupeleka studio na ukumia to be peaceful, itabidi umeenda shule kijana. So nilikasirika by then, nikachukua hiyo kitabu and all those songs, nikazichoma zote. Nikasema kama ni uimbaji, wacha ikae. Ikae. Wacha ikae kabisa. Nice. So you burnt all your dreams? All of them. Ukakuwa tena hauna kitu ya kwanza sasa. Exactly. So ukakuwa unaenda tu shule. And then shule ikakuaje na tena? Shule nilifanya vizuri by the way. Nikafanya class 8 kama nimetulia tu. Kuja in form 1 kuna kiburi ingine kakamia. Wheelbarrow. So hiyo kiburi ikakama. Then nikaona like, nilikuwa naimba, nilikuwa naandika songs. Unaandika songs, ulikuwa msanii. Sasa niko high school, hakuna kitu kitaniambia. Nikaanza kuandika tena, nikaandika. By the way, my first song nimefanya nikiwa form 1. Form 1. Na hiyo wimbo by the way nilifanya tena nifike kulera. So uliandika song, ukiwa form 1, nikakufikisha hapo. Kila mahali nimeenda kwa hizi ninjas nimetembea. Sijui okay, viewers, sijui ukiwa form 1 ulifanya nini ya maana. Japheth aliweza kuingia TV akiwa form 1. So ulijimotivate. Ulisema ile ngoma zote ulichoma, ukaproceed. So from 1, let's form. From 1 ulifanya hiyo wimbo. Kwa inaitwa by the way inaitwa rap kwanza. Ukatoa rap. Rap kwanza. Nikasikia. Unaweza kumbuka tuchapie kiasi. Haina shida. Twende. Tuchapie. Kanisani nikifika si niko humble, nikisoma Bible Yesu ndio title. Mi niko na yeye, mi na right on. Shetani akifika si ana idol. Neno yake iko mbele, ala ndo mwani njili kana letele. Siki nikiweka dhambi mi natema adi izo mi natubu, ala ndo mwani njili. Ala ndo mwani njili dengo ala ndo mwani njili. Ala ndo mwani njili? Yeah. Guys, iko YouTube? Yeah, iko YouTube. Umeirecord? No.
So guys, song inaitwa Alando Injili. Ya Alando Injili. So guys, mnaona this show we are all about here to promote and to know a lot of experience. Unasikia Japheth from 1 he has done a song, ameingia pale, ameingia studio. And then so kuna form 2, kuna form 3, kuna form 4. After ulimaliza shule, life ilikuwa aje hapo nje? After ulimaliza shule, form 4. Direct nikapelekwa kule. Unajua huyu akizidi kukaa hapa huyu atakusumbua na madem nini. Unajua hiyo time wewe ni msanii, so ukiona sketi hapa unasikia roho inasisimuka, unasikia hey. So after college, after college ndio niliingia kwa muziki na kila kitu officially. Sasa hapo nilipata freedom, nikatoka kwa nyumba ya bro, nikaanza kujitegemea sana. So far umefanya ngoma kangapi hivi ama album ngapi? So far hata last year nime launch album. Niko na karibu 2 albums. Last year but one launch album. Last year. So uko na 2 albums. So uko na ngoma over than 14 songs. Exactly. Wow. That is very nice. So wewe tu si msanii peke yake. Wewe ni overboard msanii. Kuzu umekaa chini. Na strategy gani? Unajua watu wanasemanga msanii haipipi, usanii ina chochote. Unezambiaje wasi wanasema hivyo hapo nje? Oh, I disagree with them. How you nasema usanii lithi? Kwa sababu sahi, mimi kuna vitu zingine by the way si lithi. Okay. Behind us, mimi kuna vitu zingine si lithi. Back. Let's go for break and then we'll come back. Thank you for joining us and thank you for staying. Tuko pamoja. Welcome back again guys. Japheth. Yes. Umeni uko amazing manze. Kuna Yesu in a learner, sindio? No. Can you explain? Unaweza explainia je wase wajue ngoma? Kuna wase wana shindo hii ni nini? Okay. Yesu in a learner kwa Kiswahili inamaanisha Yesu ni mwangaza wangu. Wimbo inaongelelea, wimbo nilitoa by the way leo wakati wa corona, vile cancer ilikuja, kronika kuja, hizi gonjwa. Zenye haja zina maana. So nikazinika chini nikaendelea kwa hiyo wimbo. That's all about that song. So yeye ndio mwangaza. Yeye ndio ana elevate message from one point to another. Wow, very nice. Unaweza piga hiyo freestyle tu sasa. Wacha na mambo ya kusikia video hata kusikia. Najua umeona video sasa inafuatia kusikia sasa. We go. Yesu inalerena. Yesu inelerena. Yesu inelerena okumba na inelerena. Yesu inelerena. Yesu inelerena. Yesu inelerena okumba na inelerena. Awesome. Guys, Yesu ndio ta, sindio? Yes, mwenye babi nasema God ndio mkuu, ndio light ya mkuu yako. All right. So guys, it has been awesome interview, awesome. Tunasahau tusi kuna bado kuna Kajiado Talent Awards. Sindio? So about talent, Kajiado Talent Awards, umekuwa nominated under which category and una feel aje kukuwa part of that award? Okay, first of all I want to appreciate
the Kajiado Kajiado Talent Kajiado Awards. Talent Awards. I want to thank them for recognizing me. And I think one of my songs have been nominated as the best audio of the year. Oh wow. And I'm really happy for that. Oh nice. Oh nice, oh nice. So Nesema, you're very humble and you are umepiga kura hapo nje, umepiga support hapo nje sana kugoja tu kura. Umejituma kujituma. Unajituma kujituma. So, we go back to the last bit. Na wase mseke za kufanya muziki wenye wasema hapo nyuma ulikuwa na struggle nini nini. Kuna maana ile part ya family issue sasa. The father, the mother. How was your parents walipokeaje your branding? Okay, Julie, nilianza kuimba by the way kwa sasa best to the whole family, the entire family. Because nilienda studio hata shilingi moja ikutoka kwa wazazi. Hata shilingi moja ikutoka kwa family and I was still in school. And by the way nilijenga kitu kama platform ya kuchangisha pesa. Nikapiga print pale kwa cyber, nikaanza kutembea nayo kwa maduka wapi wapi. Ndio to make it worst, hata shilingi moja sikuandikiwa kwa hiyo. Hakuna mwenye aliniandikia. Hiyo ni mtaa yenu. Mtaa yetu. Hiyo ni wichi ya, hiyo ni wichi ya. Hiyo ni kwa around 2017 ilikuwa, I think ilikuwa nisha toka shule. I think 2017, kwa nisha toka high school. Siko shua but nadhani. Hey, nadhani, juli keza kambia wala za kunitisha kiare hapa pili. So, so, wako mchona mchengedi moja. Hakuna mdia nisha. So, ino wasikenga yoni heartbreak. Yes, indi heartbreak. Sure, yoni heartbreak. But uka manage still. Still, manage. Uka manage, uka record ngomo, kuna album, saye, diwe ni diko. Abisa. Juu kama, so you didn't give up? Ay, yole mimi kitu. Kama kuna tunachukio kwa maisha yangu ni ku give up. Na kuna siku nitawai piga siku ya ku give up kwa maisha. So from those ku bro kusema uchome ngoma, uchome kitabu yako ya ngoma, from maseko za kuchangia, from hizo vitu zote na heartbreak ya mrembo hivi, maybe mrembo kuku discord hivi akaanza kusema huyu jamaa ana future. Heartbreak nilipigwa ingine moja safi. Nilijua. Nilijua. Nilijua lazima heartbreak ikue. Nilijua. Sasa heartbreak ikakumotivate kabisa. Sana. Sana. Ikakuelevate. Sana. Ukaonyesha mrembo lazima ni lazima. Ugongo lazima lango. So yeye aligongea ama ndio aligongea? Eh? Diko, unajua ni Diko. Tuanze hii kitu tujue. So huu nani alikufanyia nini? Unaweza share kidogo? Kuna wasi anabu wanapitia heartbreak. Kuna kama mama county. Tukona mama county hapa ndani. Tukona alitwa Miss Nanjala. Miss Nanjala. Kam kidogo salimie mrembo. Ati mrembo. Ah! Imechoma. Ati mrembo. Ah, pana. Si mrembo. Kuyo salimie Deacon. Deacon. Nijue Deacon. Mwako kwetu mwaze. Nashata hui nikijana. So huyo anaitwa Miss Nanjala. Kijana mzuri sana, unafanya content. Tuna support na tunashikiliana kwa pamoja. So she's a good lady. She's a good lady. Umesikia Deacon penye ameanzia? Ameanzia wapi? Umesikia tu heartbreak hiyo tu ndio nimeshika. Umesikia heartbreak. Heartbreak. So sasa unataka kumalizia hapo patia heartbreak. Haya muulize. Muulize. Ulivu umeacha mbegu. Hapana. Hapana acha mbegu. Hapana acha. Kama si yeye si heartbreak. Yes, si heartbreak. Hiyo ni? Au ni watu shetani alituma. Ah, uongo. Serious. Acha mbegu ni shetani ametuma. Kama aliacha mbegu, hiyo ni heartbreak. Kama hakuacha, au ni shetani. Yes, just a point of correction. The Bible says that not every bad things are coming from the devil. And sometimes the Lord is trying to test us. The Lord will test you, but he will not attempt you. So I want you to get me clear. And the Lord will use something to test your faith. No. So
kama Job sasa Job. Job tunaona shetani alienda kumunga kaomba ruhusa. Mungu nikubalieni mjaribu. Mungu akamkubalia. So sio kila kitu kibaya kinatoka kwa shetani. Shetani. Yeah. So yeye ana blame. Ona, wanaume wakipatikana mbona anasemanga aki ni shetani tu. Ni shetani alifanya. Acha ajibu hiyo, acha faster ajibu hiyo. Watu ni tofauti. Kuna wale wenye wamekufa wanaelewa injili ni nini na wanaelewa maandiko ni nini. So na kuna wale wenye hawaelewi maandiko ni nini. Like for example, mtu kama mimi, I know very well that sio kila kitu kibaya ninapitia. Shetani ndiye analeta kwa mbele yangu. True. Venye umesikia. Chunge pidi pia siwamalizie. Pidi tena. Ah, yeah, acha wewe. Ah, bana wewe. Ana chingo ile. Ah. Wewe sinaja na chana na hiyo. Ah, bana. Eh? Ah, bana. Niombe. Hata kuombea. Niombe. Hata kuombea. Sasa Japheth huyo ni mwanadada mzuri sana. Anajituma pale kwa YouTube. Eh, hey, at least tunasukumana, tunafanya hivi. Sasa umeona Japheth sasa? Nimeona. Uko na mtu? Sina mtu. Na unaweza taka kuona. Imeenda. Adiko alichukua mtu. Lakini watu squeeze walipigwa character mpaka squeeze mtu feelings ziliisha. Ni kama walichukua wakazikata hivi. Ah, feelings ziliisha. Wakakata. Sasa Japheth unasikia amesema ako single but baada afikiri kama atakuwa na mtu. Okay. Ni sawa. It's okay. Ni sawa basi. Haya, ni sawa. Sasa umemuona sasa si anakuja atakuombea nyumbani. Haya sawa. So Japheth. So umesema mrembo alikumotivate sana. Na hapo nje akiwa huko akupigia simu. Oh, tunaongeanga mpaka leo. Oh. Ni nani mtaje? Mtaje. Mtaje tumjue ni nani. Anaitwa Jennifer. Jennifer nani? Tuachie hapo. Unajua watu wanaanza kumtafuta kwa IG. So Jennifer, popote ulipo, uliumiza huyu mkaka. Ulimuumiza roho. Eh? Tunadhani wewe ni Seth, kumbe wewe ni acha tuachane naye. Tuachane naye. Sasa Jennifer, it's good you motivated this guy. Sure. To come and see wewe ukijana angefika penye amefika. So she really motivated you. Na ukaendelea. So what do you tell young couples, young people wanajitafuta kwa mapenzi? What can you tell them? Kwa uhusiano ama those guys who are in a relationship right now, I would just like to encourage them just to God first in everything that they are doing. Given that their relationship, they have to include God first, and all things shall work according to the way they want it to work. Okay, it was so nice to have you here. Omonaje place yetu? Ile kwa poa by the way. Inapendezwa na place. Unaweza patia watu handles zako za YouTube, Instagram wapi wakutafute? Hapa na YouTube utanipata kama Japheth Music. Ukiwa Facebook Japheth Changa, kila mahali uko kwenye mbage kote ni Japheth Changa. Japheth Changa. So guys, make sure you subscribe to the Icon Songs Japheth Changa. Anafanya kazi poa manzi. Mimi nimependa inspiration yake from town huko Korogocho. Paka sahi place amefika ni Deacon. God akubless tu sana manzi. God akubless tu sana for attending manzi. Umefanya poa sana. And we will invite you more and more. Na kila siku zidi kutuombea God atupe hiyo nafasi, si ndio? So, what big shout out to your fans. Do you at least as we end? Wasianze kukudai. Okay, mashabiki wangu, kila place ambayo unaniona, kila place ambayo unanitazama ukiwa, ningependa tu kusema asanti sana. Bila wewe kumbuka singefika hapa mahali niko leo. Asanteni sana kwa kusimama na mimi kila mahali every day. Asanteni sana kwa maombi zenu. And Kajiado Talent Awards is coming home. Tunaileta nyumbani. Watch, like and subscribe. Thank you so much. Bye. But mimi I'm rising day by day and the clock is ticking.